Habari yako? Salama kabisa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Ukelo Boda. Nini ambacho unaona kinachoendelea huko Jakaranda? Huko Jakaranda naona tu kusukumana ile ya tear gas na polisi na raia. Na si mzuri. Sababu sasa inaharibu amani yenye imekuwa hapa siku zote. Na je, kuna maandamano inayoendelea? Mimi naona maandamano inaendelea sababu vile iko saa hii haikuangi hivi kawaida. Kawaida biashara inaendeleanga mzuri tu na tunafanya kazi. Lakini siku ya leo tangu asubuhi vile tuliamuka tukakuta polisi wamejaa uwanja hapo, wanaleta tension na hata watu hawezi fanya kazi. Kila mtu tu anatembea akiogopa tu. Paka hata wengine wameshindwa kufungua biashara. Sisi wenyewe tumeshindwa watu wenye tutabeba. Sasa ile presence ya polisi hapa inatutishia hata sisi wenyewe. Na je, unaweza sema nini kuhusu handshake inayoendelea? Unaweza sema nini kuhusu handshake? Mimi handshake sitaki. Handshake yao hata tunaambia baba isikue. Hatuna haja nayo. Sisi tunataka wale watu waliingia kama walichaguliwa na wa Kenya, wafanye wa Kenya kazi yale waliahidi wa Kenya wafanye. Hatutaki mambo na handshake. Na nini ambacho unaweza taka kuambia Rais Ruto? Mimi chenye naweza ambia Ruto, wakati alikuwa anatembea akizunguka akiahidi watu vitu yenye atawafanyia, saa hii muda inaendelea na kusonga na maisha inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo kama alituahidi atatutendea maisha ikuwe mzuri, hiyo ndio kazi tunataka afanye, sio mambo na kushinda na siasa kila wakati. Saa hii ni saa ya kazi, wale walichaguliwa wafanye kazi, wafanye kazi, sio siasa. Na hatutashinda tukiambiwa tu itafanyika na sisi tunaumia huku chini. Na unaweza tupenda nini kuambia wananchi pale? Sisi sasa chenye naweza ambia wananchi ni sisi wenyewe kama tunasikia maisha inatufinya, ni mzuri tutoe sauti. Mtu usifinyike ukufe hapo kwa nyumba na njaa na umenyamaza hapo. Ni mzuri watu kama nyinyi mkitufikia hivi, ikiwa maisha inatufinya lazima tuambie maisha inatufinya. Isiwe viongozi wanadanganyana huko juu ati sasa uongozi yao maisha iko sawa, na huku chini tunafinyika zaidi, hata pesa hakuna. Naweza taka kuambia nini Raila Amolo Odinga? Mimi naambia Raila yeye ndio baba yetu na yeye ndio mtetezi wetu. Kwa hivyo aendelee kututetea hivyo. Sababu bila yeye hata mambo yetu yenye venye tunafinyika hapa chini haitasikika. Hivyo ndio hata sababu hatutaki handshake, sababu sasa akishika handshake tukifinyika hapa chini hakuna mtu atatutetea huko juu. Kwa hivyo yeye aendelee hivyo. Tuko nyuma yake. Sawa.